Cheki, on Mesh, tuko na challenge na tunapeana 10K. Mesh is the first social media platform for hustle in Kenya. Na tunakuchallenge wewe urecord a video of a day in your biz life. Like, kama wewe ni msoa smoky, tuonyeshe venye siku yako iko. Kama unauzanga mtush or any other business, take us through your hustle. Ni nini inafanya hustle yako unique? Mbona unaipenda? And what keeps you going? Number one, atashinda 10K. Number two, 5K. Na number three, 2K. So here's into the instructions. One, make sure video yako iko of good quality na isipite 2 minutes. Number two, utasubmit video yako kwa hii link hapa hivi kwa description ama utaipata on bio na hii link itakupeleka kwa Mesh on the challenge group. Hapo ndio utasubmit video yako. Number three, kama umewahi shinda any award for the past 3 months, hauko eligible kwa hii challenge. Ndio tupatia wasio wengine chance pia wao washinde kakitu. Well, changamkii challenge, I can't wait to see your videos. Thank you for watching. My name is Rekanyi. See you on Mesh.